Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo katika viwanja vya Tanzile ambao usiku wa leo kuna makaribishano baina ya Sawia Madrasa kutoka Tandale pamoja na Zainu kutoka Kisiwani Zanzibar. Na hapa nipo na mwalimu ambaye yeye katika ndani ya darasa hili la kutoka Zanzibar, yeye anapiga dabo. Kwanza tumtambue jina lake nani, kisha tutamuuliza maswali mawili matatu. Mwalimu karibu. Asante. Eh bana, mimi nashukuru. Kwa jina naitwa Muhammad Abdallah maarufu naitwa Tepa. Muhammad Abdallah maarufu unaitwa Tepa. Mwalimu, nimeona namna ya uwezo ambao ulikuwa nao katika upigaji wako wa dabo. Lakini pia nataka nikuulize kitu, kwa sababu toka tumefika tumesikia shughuli kila mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya nyinyi kuja kukaa naye katika shughuli amekuwa mzito kutokea. Leo mmekaa na Sawia. Huyo Sawia ambaye mmekaa naye, je, taarifa zake mlikuwa nazo kabla mjafika huko kutoka Kisiwani, au mmekutana na ratiba ya Sawia mlipofika huko? Ratiba ya Sawia tulikuwa hatuna, kwa sababu hatukupata taratibu kamili. Yani sasa tumekuja kuwaona tu hapo Jamvini. Kwa sisi tukaamua tukae naye, kwa sababu sisi yoyote yule yoyote, yani sasa tunakaa naye. Kwa hiyo nyinyi mmetoka Zanzibar, lakini hamjui mnakaa na nani katika makaribishano? Eh, kwenye makaribishano tulikuwa hatujui tunakaa na nani. Sasa mbona mmeweza kujiandaa katika uwezo mkubwa sana, kana kwamba kama mnajua nani mnakaa naye? Sisi labda iwe shule ya kupiga kasida moja, lakini shule yote kuanzia kasida mbili, sisi tunakuwa tuko moto tu, tuko vizuri yani. Tuko moto, mko vizuri. Na nimesikia hapa mlikuwa mnakaa Magano na Al-Ghazali kutoka Magomeni, lakini pia nasikia na wao pia wameshindwa kutokea. Na hili jambo ni la kweli ama ni maneno tu hapa na pale? Kusema la ukweli au niseme ukweli, mpenzi wa Mungu, sisi taarifa ya kuchomoa Hazali tulikuwa hatuna, ila baada ya kushuka boti mepanda basi tukapata taarifa zao kwamba usiku wa Jumatano saa tatu na nusu kuendea nne kahairisha jamvi kiupande wake yani. Kwa hiyo hatuwezi jua. Yaani mimi nitasema kaogopa. Wewe unasema kaogopa. Kaogopa kwa sababu kikawaida shughuli unatakiwa mpe yaani mpe taarifa kabla mwenye shughuli. Bana, mimi sitoweza kutokea. Lakini unakuja kutoa taarifa bado siku mbili jamvi, alafu yaani unamaanisha nini? Sawa. Tumesikia, lakini mtakaa na Shujai katika Magano. Vipi taarifa na Shujai katika Magano? Hii taarifa tumeipata Alhamis asubuhi, baada ya kufika Kawe Tanzilu Madrasa hapa tukaipata hiyo taarifa kwamba sisi tutakuwa na Shujai. Mko na Shujai. Je, unawaambia nini wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao wanahudhuria katika shughuli ya Tanziru, na nyinyi mliojiandaa kwamba mtakutana na Ghazali lakini mmekutana na Shujai? Nini mnawaambia watu wa Shujai? Kiukweli, kama yupo mpenzi wa dufu au wapo wapenzi wa dufu, basi inshallah kwa uwezo wa Mungu ano kazi aache pirika zake aje kuangalia burudani. Aje kuangalia burudani. Kuangalia burudani kutoka kisiwa cha Zanzibar. Au sio? Mimi nikushukuru sana. Hakika leo tumeona burudani kubwa sana, na tunaamini katika Magano basi mambo yatakuwa makubwa zaidi. Yaani zaidi ya zaidi yani. Inshallah. Sasa hivi katika tasnia ya dufu kuna mambo mengi kidogo yamebadilika. Wewe kama mkongwe wa muda mrefu na nini, unawashauri nini vijana wa sasa? Mimi ningependa nitoe ushauri kwa vijana labda wanaofanya mambo aliyokuwa sio kwenye madrasa, kwa sababu kuna vijana tunaona mtu uko kwenye madrasa lakini umechora tatuu, sometimes unakuwa umevaa nani macheni haya, kwa kweli kwa mtoto wa Kiislamu alafu uko ndani ya madrasa sio picha nzuri, unaleta taswira mbaya sasa kwenye jamii, na kwa sisi wa Zanzibar tutakuwa hatukuelewi, tutakuwa na wewe muhuni tu. Kwa hiyo waache tu mambo kama hayo. Mwalimu, nikushukuru sana na nikutakie kila la heri katika viwanja hivi vya Tanzil kuanzia leo mpaka unaondoka inshallah. Sisi tupo inshallah. Kwa niaba ya ndugu yangu Toa Kani Nyanza ambaye yuko nyuma kamera, tunakutakia kila la heri. Tunashukuru sana wote ambao wameshiriki nasi mwanzo mwisho mpaka nifikie hapa. Wabillahi tawfik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.